Nikimalizia kabla sijapeana kwa Etale, baba, hii timu ambayo iko hapa wamekuja kuomba msamaha, na tumekuja sote, tukitoka hapa sisi takuwa ni wanachungwa. Kile chama ambacho tulikuwa tumekiunda ambaye ni chama cha PAA hakikuundwa na mtu mwingine, ni sisi tulikiunda, ndo maana mpaka rasilimali zote tumekuja nazo. Na bwana Sifuna, kesho, kuanzia kesho, ningependa waangalie kile chama kama bado kimbakia na wafuasi, manake tayari ofisi zote tumeshazifunga. Na baba, tulikuwa tunakupatia funguo za ofisi zote za PAA Kenya mzima, tumezifunga na funguo ndio hizi hapa. Tuketi chini, watu waandishi wa barua wapate hiyo picha. Tuketi chini, wapiga picha tafadhali. Photographers, squat tafadhali, squat tafadhali, squat tafadhali, so that camera, video camera people can capture it, please. Huo ni ufunguo, hizo ni funguo za ofisi ya PAA ambazo zitakabidhiwa Secretary General wetu na party leader wetu officially, na National Youth Leader wa PAA bwana Nyundo. Makofi tafadhali. Asante, asante sana. Asante. Tafadhali wapiga picha za gazeti, tafadhali mwapishe wenzenu wa television pia wapate fursa hiyo. Sasa hizo funguo naambiwa kwamba ni za afisi za PAA Kenya nzima. Mahali kokote ambapo afisi ya PAA ipo imefungwa, na funguo zimeletwa hapa. Haya, asante, asante. Tuketi sasa. Alafu pia kuna hii rasilimali, hiyo podium tutakuwa na session, tuta brand na tutaandaa chairman wa ODM Kilifi, tutaitumia kule Kilifi. Asante sana. Ndo